Sisi tunataka kuunda serikali ambaye inaangalia maslahi ya mwananchi. For the first time sisi tupate uhuru. Hii serikali ambayo sisi tunapanga ni serikali ambayo itaweka maslahi ya mwananchi mbele. Na sisi tumekubaliana na viongozi sisi wote ya kwamba mkitupatia nafasi, mambo ya rais kufanya biashara na serikali, kufanya tenda, kufanya kila kitu, kwa insurance, ako kwa matatu, ako kwa ukulima, hiyo maneno itakwisha. Tutaongoza serikali ambayo iko na heshima. Tumeelewana? Tuko pamoja watu wetu? Huko kwetu Western tuko chonjo. Hakuna nafasi mtu mwingine kuingia huko. Kura karibu 4,000,000 ni kura ya upinzani. Na sisi tunaomba hata wale wenzetu ambao walikataa kwenda kwa broad based, wakakwama hapo katikati, waingie kwa united opposition. Maana tukikuwa pamoja tunakuwa na nguvu, si ndio? Wakiunda kikundi kingine, hiyo ndio Kasongo anataka, maana anataka kugawa kura yetu. Nikisema harambee, sema one time. Harambee! Harambee! Hawa jamaa wameongeza ushuru, iko juu sana. Hata maofisa wa polisi ambao wanapiga watu, ukimwambia angalie payslip yake, hakuna pesa hapo. Hawa jamaa wameharibu afya, walipata NHIF, wakaleta ukora naitwa SHA. Health imefanya nini? Wamekuja wakapata elimu iko sawa sawa, wakaleta mambo yanaitwa CBC, mara CBE. Ati mtoto akipita mtihani saa hii anapata E badala ya A. Hawa jamaa wanatubeba aje? Hawa jamaa wanatubeba aje? Mwenyezi Mungu ametupatia fursa sisi kama Wakenya ya kwamba 2027 tujikomboe sisi wenyewe. Siku ya kura wa Mungu, si hakuna kufanya kazi ingine, ni kuamua kwenda kupiga kura kuhakikisha kwamba hii serikali imeenda nyumbani. Tumeelewana watu wetu? Tuko pamoja? Wala ambao wanaogopa ya kwamba kuna uwezekano kwamba tutapiga kura na ile kura ibiwe, hiyo msikuwe na hiyo wasiwasi. Sisi tuko chonjo, hakuna kura itafanya nini? Hakuna kura itaibi. Tuko pamoja? Kule kwetu mambo mabaya tunasema tawe. Nataka kuona Umugusi kama mnajua mambo ya tawe. Haya, funga. Mambo ya ushuru. Ushuru. Mauaji ya vijana. Unemployment. Ukatili. Ukabila. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Haya, ndugu yangu ambaye pia tumefanya kazi naye mbeleni, kiongozi wa chama cha DAPK, Mheshimiwa my brother Eugene Wamalwa. Hebu tusalimiane hewani, abagusi. Kumbe mmejitokeza wengi namna hii. Tukisema harambee tusikie kama kuna watu wa one time hapa. Harambee! Harambee! Kasongo, Zakayo, Kaongo. Hebu nione one time. Sisi tumekuja hapa leo kwanza kumpongeza ndugu yetu Dr. Fred Matiang'i. Leo ametunukiwa heshima kubwa sana na jamii ya Umugusi, kupewa fimbo ya uongozi na kujiunga na hii timu yetu, twende mawindoni pamoja. Our brother Fred, we are here to say congratulations. Heshima ambayo wazee na jamii imekupa sio kitu kidogo. The scriptures say, Fred, to whom much is given, much is expected. So kutoka siku hii, huyu Fred amekuwa tu rafiki yetu, lakini sasa si ni kiongozi wenu. Tuko hapa na hii timu kuwauliza, je, mumekubali kutupa Fred Okengo Matiang'i twende na yeye? Hebu nione mikono wale wamekubali.
Hii timu tumekuja hapa ili you hand over this man. Mimi nimefanya naye na Uhuru Kenyatta, najua yeye ni mchapakazi. Najua tukienda kuwinda, tukienda ile game tunaenda ya 2027, Fred is a utility player. Ni mchezaji wa kutegemewa. Na hiyo ndio kitu kimetuleta hapa, tuweze kuwaomba mtupe huyu twende na yeye. Mukimurelease Matiang'i twende na yeye. Hapa Nyamira mutashikilia yeye hapa. Pale Kisii mutafunga mumshikilie. Hebu nione mikono wale wameamua. So as you release Dr. Fred Matiang'i to the national stage, tunawaomba Abagusi, uwe Nyamira, uwe Kisii. Na nimeona senator wa Nyamira hapa. Nimeona senator wa Kisii hapa. Nimeona wabunge wenu na MCAs hapa. Nimeona elders wakiongeza na aliyekuwa rafiki wa Wamalwa kijana kabisa Leo Matundura, chairman wa Abagusi. Nimeona hapa ndugu yangu aliyekuwa na mimi kwa DAP Kenya. Tulikuwa naye kwa cabinet ya Kibaki. Mzee wetu Bwana Sam Ongeri. Yetu tumesema tukitoka ninyi mfunge nyumbani. Sawa sawa? La pili, sisi tunataka tukisema nyinyi mkifunga Kisii leo, mfunge Nyamira. Sisi Western pia tumefunga. Nikiwa na huyu gavana wangu huyu natembea tumefunga, tumelock kabisa. Sawa sawa? Huko pia tuko na vijana barubaru kama Edwin Sifuna. Tuko na vijana barubaru Caleb Amisi. Tuko na vijana Senator Otsotsi. Tuko na vijana barubaru wa Mboka. Hawa wote tumeshikana, tunataka tulock kutoka Kisii hadi Kitale. Je, mko tayari? Wangapi mko tayari tulock mara moja? Ukienda Mlima, Bwana Rigiji wamelock kule. Tumetoka Ukambani hadi Pwani, Kalonzo wamelock. Leo tunawaomba mlock hapa nyumbani. Mwisho tunataka tuseme haya kwa Bwana Ruto. Ile katiba tulionayo inatupa uhuru, freedom of movement, freedom of expression, freedom of assembly. Twende pahala popote Kenya vile tumekuja Kisii leo. Tuje hapa tuuze sera zetu za one term. Tuambie ni kwa nini tunasema one term. Huyu jamaa ameharibu elimu, hajaribu. Ameharibu afya, hajaribu. Mimi nikiwa na huyu Matiang'i, tukiwa na huyu ndugu yetu Munya na Uhuru Kenyatta, afya tulikuwa tumeleta Linda Mama. Wewe bibi yako akipata mimba hapa Nyamira ama Kisii, ilikuwa akienda kuzaa, anazaa bure, serikali na Linda Mama wote. Mnakumbuka? Hawa jamaa wametoa Linda Mama. Mtoto akigonjeka shuleni tulikuwa na Edu Afya. Anatibiwa, mwalimu anakupa report. Leo tumesema in the next few months, tukirudi kwa serikali na Matiang'i na Kalonzo na Rigiji, tukiwa na timu hii, executive order number 1, hiyo SHA tunatoa, tunarudisha Linda Mama. Tunarudisha Edu Afya. Tunarudisha kazi mitaani kwa vijana wetu. Abagusi. Nimeambiwa Kasongo amekuwa hapa juzi. Eti amewaletea vijana wa Kisii na Nyamira kitu inaitwa nyota. Sasa leo nataka niambie Kasongo na mumuonyeshe sababu haka anatuona. Mumwambie Kasongo wewe ni one. Hebu onyesheni TV Kasongo. Kasongo ni one. Kasongo ni one. Kasongo ni one. Hebu nimwambie apate message yangu vizuri. Wewe Kasongo, hata ulete nyota, hata ulete jua, hata ulete mwezi, wewe ni one. Wewe ni one. Ni mbaya bana. Ni mbaya. Mwambie Kasongo ni mbaya. Mwambie Arati ni mbaya. Asante, Mungu awabariki. Arambe. DJ weka muziki kidogo hivi alafu nikaribishe ndugu yangu moja hapa. Kuna ndugu yetu mkubwa hapa ambaye pia ni kolera wetu. Najua wengi hamjui kwamba ni kolera wetu hapa. Watoto wake wako hapa na amekuwa na uhusiano wa karibu sana na sisi. Na pia mimi ninamheshimu sana kwa sababu kwa maisha haya tumekuwa na uhusiano wa karibu.
nataka mjiandae sasa. Nimuite aliyekuwa makamu wa rais wa Mheshimiwa Mwai Kibaki, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka.